umekubali Yesu. Nimetekeleza Yesu. Kama haujamkubali Yesu. Akwenda tekeleza Yesu. Wewe ni mfungwa. Wewe muhe. Hizo shida hata nikiombea saa hii. Majana masuna dama horororeu. Hazitaondoka. Itigie hera. Suluhisho ni moja. Kihoniana kemoe. Ukubali Yesu Kristo. Wewe Yesu Kristo akuwe mwokozi atuweke mwokozi wa maisha yako wa matoleo yako kwa sababu huyo ndiye tu ako na nguvu na tadosho nawe tu wena hinya ya kukufungua kutoka kwa hiyo minyororo wa kwa haraku ma minyororo ineo Bwana Yesu asifiwe Agazo wa Yesu Bwana Yesu asifiwe Agazo wa Yesu Bwana Yesu asifiwe Agazo wa Yesu Hebu nimwambie Yesu ako na nguvu Lekaje mwana sana ana hinya makaria na ili ujue hakuna manabii mwingine atatumwa kwa hii ulimwengu ako na nguvu kulipo Yesu Kristo ninaamini mtume mnabii ndio atumwa kwa mahuru wao waenda hinya kwa Yesu Kristo enda usome vitabu takatifu hiyo ndio mafukuma neru enda usome vitabu takatifu hiyo ndio mafukuma neru iwe ni zile zinasomwa na wahindi Iwe ni zile zinasomwa na Waislamu. Kama ni zile mnunadoma. Iwe ni zile zinasomwa na others. Kama ni zile zinasomwa. Iwe ni nani? Kama no. Kwa hizo vitabu zote. Ndio mafukuma sio mbona? Hakuna mitume alikufa na akafufuka. Watu mtume wako ndio nake alioka. Yule alikufa na akafufuka ni Yesu Kristo peke yake. Na huyo ndiye ako na nguvu ya kukumalizia laana za na yote. Katika jina la Yesu. Ndio Bwana Yesu Kristo. Ili madhabahu yako ibadilike. Lazima ukubali Yesu Kristo. Na ukubali kumpenda Mungu. Na kumheshimu Mungu. Kama vile Biblia imesema. Watakao ni heshimu Na watakao ni penda Hata mimi nitawapenda You're watching Praise Jesus Network Television Praise Jesus Network Television Where Jesus is the King